Yache tu. Kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo ile sura 26 mstari wa 8. Biblia inasema, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimaleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamuona Isaka anacheza cheza na mkewe Rebeka. Hebu sema anacheza cheza. Kuna watu wengine hawaelewagi vile maandiko yanamaanisha. Huyu ni mfalme Abimeleki. Katika mishemishe kwenye nyumba ambayo Isaka na mke wake wanakaa, Biblia inasema akapita dirishani. Ni dirishani. Biblia inasema akamuona nani? Na nani? Wanafanyaje? Natamani uelewe ako kaneno. Hivi ni kukako wapi? Angalia hapo, kuna ako kaneno kanakaribia kwenye mstari umeisha. Amekaweka mstari wa 8. Ehe, unaona, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Misri akachungulia dirisha, akamwona Isaka anacheza cheza. Nataka uelewe hapo kaneno kucheza cheza. Nao utasema ni kucheza. Kucheza na kucheza cheza ni vitu viwili tofauti. Watoto ukiwaona nje wanakuaga wanafanya nini? Wanacheza. Wakubwa hawachezi. Wakubwa hasa ukichungulia dirishani, kinachopaswa kutokea ndani ndio iko. Hebu sema kucheza cheza. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama bado kuna watu wanaamini kama askofu ameendelea kuokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi. Wanangu, mnaingia kwenye ndoa. Haleluya. Ukifika ndani ya ndoa, Musa, Mariam, kama ikitokea space mtu anachungulia kwa dirishani, kile ndio kinapaswa kuonekana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kama wachungaji tunapata kesi. Watu wanakuja wanaleta kesi. Mimi nikikaa nyumbani namgusa kifuti, kipepsi. Unapata mashtaka ya namna hiyo. Unafikiri tutayaponyea wapi? Tusubiri mpaka eti siku ya mkusanyiko la ndoa ndio tuongee? Situambie hapa madhabahu, imeandikwa hivyo kwenye Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapaswa kuelewa, nimewafundisha hapa mara kadhaa. Nikasema moja ya vitu ambavyo vinatufanya sisi wanaume ndani ya ndoa tuendelee kuenjoy kuweko kwenye ndoa hizo na wake zetu ni pamoja na kuwaona wake zetu wakiwa wako smart, wanaendelea kufanyika wazuri. Sisi tunakuwa sehemu ya kufanya wake zetu waendelee kuwa wazuri. Na nyinyi wanawake mnavyokaa kwenye ndoa, ni lazima muendelee kujipimpu ili tuendelee kuwaona mnang'aa zaidi ya siku ya kwanza ambayo tuliwaona. Yako mavazi yana muda na muda, kuna muda hayaruhusiwi, kuna muda yanaruhusiwa, kuna wakati sio wakati wake wa kuyapiga, kwa sababu ukipiga wakati huo kuna vitu vinapungua. Saa mbili, saa tatu za usiku uko kwenye ndoa, mdada umevali nguo lijinsi lina mavifungo fungo makubwa, yani hata mnapishana na mtu mlangoni anakugonga mpaka maumivu. Saa tatu nne manguo ya vifungo fungo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mariamu, unanielewa mwanangu mzuri. Musa. Haleluya. Na mnapopita kwenye madisaster kwenye ndoa, cha kwanza ambacho ni lazima kianze ndani yenu, kianze kimjadala kati yenu nyinyi na nyinyi. Kabla ya kuja kwa askofu, kabla ya kwenda kwa wazazi wa Mariam, wazazi wa Musa, anzeni kuzungumza nyinyi. Kwa sababu mpaka mmefika leo, Mungu aliwapa access siku moja ya kuzungumza. Mkakubaliana leo kuweko madhabahuni kwa Bwana. Zungumzeni mkitanguliza upendo. Chochote ambacho mwenzako anakukosea, ukikumbuka tu ya kwamba upendo unakusisitiza ufanye nini. Asili ya Mungu wetu ni upendo. Hamtaenda kwenye mamigogoro. Mnakaa mnazungumza, mnaombana msamaha. Jifunze kumuomba msamaha mke wako pale unapomkosea. Hali kadhalika na wewe pia jifunze kuomba msamaha pale unapokosea. Neno nisamee lina uzito kwenye ndoa. Linatengeneza kila kitu ambacho kimeenda tofauti tofauti, kwa sababu haiwezekani muishi miaka yote hamjawahi kukoseana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nyinyi pia mlioko huko, ninapozungumza hawa nazungumza pia na kanisa zima. Unajipanga kuingia kwenye ndoa, upo kwenye ndoa, unasikiliza ibada hii, upendo uongoze hiyo ndoa yenu. Unapokosewa jifunze kusamehe, na unaposamehe usitutolee historia.
Kuna mtu akiombwa msamaha, unazingua, juzi unakumbuka, unakumbuka wiki iliyopita, unakumbuka. Kuna wanaume kwenye ndoa wanagubu. Yani anagubu la mavitu yaliyofanywa toka January, unatembea nayo mpaka leo tuko mwezi wa 8. Ulinifanyia, unakumbuka February, mwezi wa 3, unakumbuka nikakusamehe. No, Biblia inasema, Petro anamuuliza Yesu, tusamehe mara ngapi mtu anapotukosea? Je, tunaweza kusamehe hata mara 7? Yesu anamjibu, sio mara 7, mara 490, yani 7 mara 70. Na jua linapozama, make sure umesahau makosa yote uliyokosewa. Unaingia chapter mpya. Maana yake kila jua linapozama biashara imeisha hapo. Ulikosewa ukasamehe, imeisha. Kesho ni siku mpya, tunaanza tena upya. Na Mungu wa mbinguni awatunze, Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu Kristo. Mtu anisaidie kusema amen. Basi.